Na baraza lake jipya la mawaziri, baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wamesema kuwa inamfaa rais kuwarejesha mawaziri ambao walionyesha ukakamavu katika utendakazi wao ili wawe kielelezo kema kwa wale wapya ambao watateuliwa. Miongoni mwa mawaziri ambao walikuwa wakirejelewa ni pamoja na Kipchumba Murkomen ambaye alikuwa katika wizara ya barabara, huku wakihoji arejeshwe ili aweze kufanikisha yale masuala ya maendeleo ambayo alikuwa tayari ameanzisha. Na tumekaa chini siku ya leo kama wakazi wa Elgeyo Marakwet, tumuombe mheshimiwa rais wakati akijaribu kutafuta cabinet yake, atafute cabinet hata watatu waine wenye tunachua wanafanya kazi kwa serikali yake. Kama mmoja wao nikitacha kama Kindiki Awalo, hata Murkomen kwa sababu anatoka sehemu ya Elgeyo Marakwet. Kwa kati hiyo parasa la mawaziri tu, iko wenye walifanya kazi, wasifute hao wote kwa sababu iko wenye walifanya kazi ambayo inafaa kurudiwa katika hiyo cabinet. Asa CS wetu Murkomen, ambaye sisi kama Elgeyo Marakwet tunamchagua yeye kama Senate, ukoona Mr. Rice, ukoona inafaa kufanya kazi, ukamtoa yeye kwa Senate, ukachukua yeye kuwa waziri. So tungeomba kwa unyenyekevu bwana Rice, uturudishi umweke yeye mali alikweko. Kazi yake inaendelea katika huku Elgeyo Marakwet, mansia kutoka Kapkerop kuelekea sehemu ya Kaptalamwa Kapyeko mpaka Chesoi. Pia aliona chusi wakati wa maporomoko ile taracha ya kule Tot. Hata pia aliokoa watu wa kule Tot sababu kuna taracha ilipomolewa na machi na pia singine, na yeye akaanza kurakapisha. Tunaomba kwa unyenyekevu, kuna wenye walifanya kazi na kuna wenye wachafanya kazi. Kama wakina Kindiki tumeona kazi yao, na wengine hata CS Kipchumba Murkomen tuliona kazi yake wakati alikuwa Senate. Walifanya kazi mingi sana kwa Elgeyo Marakwet. Ni hali ya afueni kwa wanafunzi wa shule